Hata wakitaka waweke Oburu Odinga awe chairman wa IEBC. Mimi sina shida. Mimi sina problem. Kwa sababu mimi najua hawawezi kuamua, wananchi ndio wataamua. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ile tu mimi nawauliza wale tutashindana na wao. Waweke yule chairman wanataka, waweke commissioner wanataka, lakini tu watupatie assurance moja ya kwamba wananchi wakipiga kura na wameamua, wakubali matokeo ya uchaguzi. Wasituletee fujo, wasituletee kisirani.